عندما ترتفع سيعرف أصدقائك من أنت. Mwanachuoni huyu anatuambia kuwa wakati unapanda daraja utakuja watakuja kujua marafiki zako wewe ni nani kwao. Indama tartafi'u sata'arifu, wakati wewe unapanda daraja, saya'arifu asdiqa'ika man anta, marafiki zako watakuja kujua wewe ni nani kwako. Hili limethibiti kuwa baadhi ya ndugu, baadhi ya marafiki wana tabia fulani hivi. Yani wewe ukiwa una pesa, mtu yoyote yule ana uwezo kukuambia wewe ni ndugu yangu, au Muislamu yoyote yule anaweza akakwambia wewe ni ndugu yangu. Lakini labda mpaka leo hujajua kwa nini unaitwa ndugu. Kwa sababu ya pesa. Sio kwamba anakuita ndugu labda kwa sababu gani. Anakuita ndugu kwa sababu una pesa. Siku akiwa na shida unaweza kumsaidia. Ndio manake. Na rafiki anaweza akakukataa kwamba wewe sio rafiki yake ukiwa huna pesa. Lakini ukiwa na pesa, mimi nakwambia atakuja tu. Ataenda wapi? Alikutukana ukiwa huna, alikuona wewe ueleweki, wewe ng'ombe, alikuona wewe mbuzi. Lakini baada ya kupata pesa tu, unaona analeta kamguu kake. Kwa nini analeta kamguu? Anajifanya mara amekuja, mara anakuita boss. Kwa sababu unacho. Ndugu zangu, kuna baadhi ya watoto ambao wamelelewa na wazazi wasiokuwa wazazi wao waliowazaa. Yaani mtu kapenda mwenyewe kupata mtoto. Lakini mtoto yule baada ya kumzaa baadaye akamkimbia yule mtoto kwa sababu ya maisha magumu. Baada ya kumkimbia yule mtoto akalelewa na bibi zake, akakua. Siku ya siku yule mtoto anakuwa hamtambui nani baba yake na ni nani mama yake. Au anaweza akamtambua mama yake lakini asimtambue baba yake, kwa sababu baba alimkimbia mapema. Baada ya baba kumkimbia mapema, mama akapata bwana mwingine akamuoa. Yule mtoto maisha yake yote ameishi kulelewa na babu na bibi, au kalelewa na baba yake mdogo. Siku ya siku yule mtoto amesoma. Baada ya kusoma yule mtoto, kishida shida Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akamfanyia wepesi. Yule mtoto akafaulu masomo yake, yule mtoto akawa mkubwa. Yule mtoto baada ya kuwa mkubwa, na yule mtoto sasa hivi ana uwezo wa kumsaidia hata mzazi wake kimaisha na hata kidini pia. Basi pale ndipo anapotokea baba anasema fulani ni mtoto wangu kwa sababu amekuwa mkubwa. Lakini akiwa mdogo alishamkataa. Yaani hakuna mwenda wazimu kama mzazi huyo. Unamkimbia mtoto, alafu baadaye yule mtoto amekuwa na maisha mazuri, amekuwa na afya nzuri, ndio unajitokeza unasema fulani ni mtoto wangu. Wa nini tena? Haya ni moja katika masikitiko makubwa sana ambayo yanasababisha baadhi ya watoto hata akili zao zinakuwa haziko timamu, kwa sababu amekosa malezi ya baba na mama. Wazazi tuweni makini sana. Baada ya yule mtoto kukua na kuwa na maisha mazuri, ndo hapa sasa mwanachuoni anatuambia indama tartafi'u, wakati wewe unapanda daraja, wakati wewe unakuwa mkubwa na umri mzuri ambao unaweza kufanya ibada na kuamrisha watu wengine kufanya ibada. Allah amekujalia uwezo
na unaweza kuwasaidia wengine, marafiki zako, wazazi wako na ndugu zako. Ndio anasema indama tartafi'u, wakati wewe unapanda daraja, sayarifu asdiqaika man anta, marafiki zako watakuja kutambua wewe ni nani, una umuhimu gani. Baba yako aliyokutelekeza baada ya wewe kuwa mkubwa atakuja kujua wewe ni nani, lakini ukiwa mdogo hawezi kukutambua wewe ni nani. Marafiki zako ambao walikutenga baada ya wewe kuwa mkubwa na kuwa na uwezo mzuri, basi watakuja kujua wewe ni nani, watakutambua wewe ni nani, una umuhimu gani, lakini ni baada ya kukua na baada ya kuwa na kipato kizuri, ima baada ya kuajiriwa, ndio marafiki zako watakuja kutambua wewe ni nani, una umuhimu gani. Lakini hapo tena kuna upande wa pili, walakin indama tasqutun, lakini wakati utakapoishiwa, wakati utakaposhushwa daraja, sataarifu anta man asdiqaika, wewe mwenyewe utakuja kutambua ni akina nani ndio marafiki zangu, akina nani ndio ndugu zangu, akina nani ndio wanaonifaa. Wewe ndo utakuja kutambua, lakini baada ya kuishiwa. Ukiwa tajiri ulikuwa na marafiki wengi, na sasa hivi wapo. Ukiwa tajiri utamjua nani baba yako, nani ndugu yako wa kweli, lakini ukiishiwa, sataarifu anta man astiqaika, wewe ndo utajua nani ndugu yangu na nani sio ndugu yangu. Haya mambo yamo na yanatembea, na kila mmoja amepatwa na vitu kama hivi. Ukiwa nacho una ndugu wengi, una marafiki wengi. Ukiwa huna, ukiwa una cheo, utakuwa na ndugu wengi na utakuwa na marafiki wengi. Lakini wakati una cheo na una kazi nzuri ambayo inakuingizia kipato kizuri, basi pale utawapata ndugu wengi wengi sana, na utapata marafiki wengi sana. Lakini sasa ishiwa sasa baba, hey, yani hata mtu akukwambia saizi hutakao umpate hata siku moja, umwa uone kama kuna mtu atafika pale, hey, kalikuwa kanaringa, hey, kwa sababu kalikuwa kana cheo, kwa sababu kalikuwa kana pesa kanaringa. Sasa hivi kameumwa, kaone sasa hizo pesa zitamtibu. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vinatokea sana, na ni visa maarufu sana ambavyo vinatokea. Wapo watoto wengi ambao wamezaliwa kisha wazazi wao wakawatelekeza. Wallahi thumma wallahi, nyinyi wazazi angalieni, kaeni makini sana na watoto wenu. Ipo siku mtakuja kuwatafuta watoto na mtakao muwapate, na siku kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atawaadhibu kwa sababu unamuomba Allah mtoto kisha unamtelekeza. Wewe ni nani? Ndugu zangu, tuweni makini kabisa na familia zetu. Usimtambue mtu katika shida tu, hivyo tunavyotambuana sisi katika raha, na ndivyo vile vile tunavyomtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiwa na raha. Lakini Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ta'arrafu ila Allah fi rakhain ya'rifuka fi shiddatin, mtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wa raha, na yeye Allah atakujua wakati wa shida. Lakini wengi tukiwa na shida ndipo tunapotambua kuna tajiri, kuna tajiri, kuna Allah, kuna ndugu, kuna marafiki. Lakini baada ya kupata shida, lakini mwenzake akipata shida yeye hawezi kumsaidia hata siku moja. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ittaqillaha aithuma kunta, muogope Allah subhanahu wa ta'ala popote utakapokuwa, hata kwa familia zako muogope Allah, hata kwa ndugu zako muogope Allah, hata kwa marafiki zako muogope Allah. Usimtelekeze mtoto kwa sababu ya shida, usimtelekeze mtoto kwa sababu ya tabu. Siku ya siku akiwa mkubwa utakuja kumtafuta yule mtoto tu, kwa sababu hutapata msaada tena. Naona wazazi wengi ambao waliwatelekeza watoto sasa hivi wanateseka, hana mtu wa kumsaidia, amekuwa hana nguvu, amekuwa kilema, hakuna mtu wa kumsaidia, anaumwa, hana hata mtu wa kumbandikia maji. Ittaqillaha, wewe mtu
mzazi. Popote utakapokuwa, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu pia usimnyongeshe mwanao, usimtie huzuni mwanao. Kuna siku atafanikiwa huyu, atashindwa hata jinsi ya kukusaidia. Lakini ma'al asfi shadid, pamoja na masikitiko makubwa, yule mtoto baada ya kupata kazi, baada ya kuwa mkubwa, hawezi kuishi bila baba. Anaona baba yake anateseka, inabidi akuhurumie tu, akuite baba, ili na yeye asije akakosa mmoja kati ya malezi ya wazazi, hata kumuita baba tu. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.